Mtume alayhi salatu wasalam alisema akituambia, man hajja an walidayhi, yoyote atakayewatekelezea haji wazazi wake wawili, au qadha anhuma maghrama, ama akawalipia madeni walionayo. Man hajja an walidayhi au qadha anhuma maghraman ba'athahu Allahu yawma al-qiyamati min al-abrar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua kijana huyo siku ya kiyama katika wema abrar. Sasa zile sifa ambazo zimeelezwa watakazopatiwa watu kama hao peponi, ambao mmoja katika hao ni katika daraja ya al-abrar, daraja ya wale ambao wamefika katika daraja ya kuitwa abrar. Kuna ashabul yamin, kuna ashabul maimana, kuna as-sabiquna as-sabiqun, kuna na katika jumla ya hao ni abrar. Watu peponi pana daraja tofauti tofauti. Daraja hili ya abrar katika jumla ya njia ya kuifikia kuipata ni wewe uwe ni katika vijana uliowatendea wema wazazi wako. Na la kwanza katika jumla ya kuwatendea wema wazazi ni wakati utakapokuwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku uweze kuwatekelezea ibada ya haji. Man hajja an walidayhi, au ukajua kwamba wazazi wako wana madeni wadaiwa, ukawalipia madeni yao, basi hakikisha kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakufufua katika gurupu la abrar.